rahisi mwananchi wa kawaida kupiga simu kwa katibu mkuu na kuzungumza naye kuliko mwananchi kumpigia mtendaji wa kata, DC na RC. Lazima tutengeneze mazingira ya wananchi kuiamini serikali na kuwa karibu na serikali. Lakini pia tutengeneze mazingira kwamba serikali iwajibike kwa umma. Kwa sababu sisi tunawajibika kwa umma. Na njia moja ya kuwajibika kwa umma ni kupitia uchaguzi. Na ushindi wetu ni kipimo kwamba katika eneo la wajibikaji wananchi wameridhika. Jambo la mwisho. Tuliahidi kwamba viongozi na wanachama watakuwa waadilifu, na hasa viongozi watakuwa mfano wa kuigwa na wanachama na wananchi. Haya ninayoyasema yote na mengine ambayo sitapata muda wa kuyasema yako ndani ya sura ya 10.